bingung. Cilala ko itu kusue. Fanoi ufam lea kofike. Angkali apa? Utakalo ifani ke dunia ni kama binguni. Tupeleo mkate wetu wa kila siku. Tusamee makosa yetu. Kama tujavyo wasamee na sisi walio tukosea. Tutie katika kusawishi. Lakini utuopoe mauguni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema. Bwana yu nawe. Umebarikiwa wewe kuliko na wake wote. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria. Ya mtakatifu mama wa Mungu. Utuombe sisi wakosefu. Sasa na sasa kwetu. Amina. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristus mwanao wa pekee Bwana wetu, aliyetumbwa kwa maweso wa Roho Mtakatifu, akasaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Oso Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni. Amekaa kuume kwa Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuhukumu wazima na wafu. Tasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, kusika watakatifu, maondoleo ya dhambi, tufuko wa mwili, na uzima wa milele. Amina. Baba wa milele, na kutolea mwili na damu, yona umungu, kwa manao mpyesi sana. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili pisi ya dhambi zetu na dhambi za dunia nzima, kwa ajili ya mateso makali ya Baba wetu Yesu Kristo, mtuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu mnaishi milele, tuhurumie sisi na dunia nzima. Dibe damu na maji livu magika kutoka moyoni mwa Yesu, kama sembsembi ya uyuma kwetu, tunakutumainia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.